msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni mchungaji Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Church Mlolongo. Ninafuraha kukuletea ujumbe huu wenye mada tumaini kwa aliyevunjika moyo. Maisha yana nyakati ambazo huleta maumivu, kukatishwa tamaa, huzuni na maswali mengi yasiyo na majibu. Wapo ambao wameumizwa na watu walioamini, wengine wamepoteza wapendwa wao, kazi zao, afya zao au ndoto walizokuwa wamezitunza kwa muda mrefu. Katika hali hizo, moyo unaweza kuvunjika na tumaini kuonekana kana kwamba limetoweka. Lakini habari njema ni kwamba Mungu hawasahau waliovunjika moyo. Neno lake lasema kwamba yuko karibu na waliopondeka roho na huwaokoa waliovunjika mioyo. Hata katika giza kubwa zaidi, Mungu anaweza kuwasha mwanga wa tumaini jipya. Tutalisoma andiko letu kutoka katika kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 61 na aya ya kwanza. Roho ya Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwatibu waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Kuvunjika moyo ni hisia ngumu na ya kuumiza sana, inayoweza kusababishwa na matarajio yaliyosindikana, kusalitiwa au changamoto za maisha. Maisha ya mwanadamu ni maisha yaliyo na changamoto mingi, wakati wote kwa majira tofauti, na hali ya kuvunjika moyo ni hisia inayowapata wanadamu, wala sio ishara ya udhaifu. Kuna mambo mengi yanaweza kutuvunja moyo. Yanaweza kutokana na hali zetu sisi wenyewe au mambo yanayotuzunguka. Kwa mfano, kufiwa na mpendwa wako, kukosa ajira kwa muda mrefu, kukosa kuyafikia malengo yako ya maisha, kuachishwa kazi, kusalitiwa, kuchukiwa na kuonyeshwa madharau hadharani, kuanguka mitihani, ama hata kuugua ugonjwa kwa muda mrefu. Wengine wamejaribu biashara ila hazikufaulu. Wengine wamejaribu kuwania vita mbalimbali za wakilishi ila hawajafanikiwa. Yamkini mambo haya na mengine yanaweza kumfanya mtu akakosa tamaa ya kuishi na kuvunjika moyo. Msikilizaji wangu, ndiyo maana kwa mara nyingine ninakuja kwako na neno la Mungu kukuwezesha wewe kutambua na kujua kwamba sio wewe peke yako unaopitia yale unaoyapitia, ila kuna njia mwafaka itakayokuwezesha wewe kupata msaada na kuyashinda haya yote, sababu Mungu anakupenda na ana mipango mema na maisha yako. Mtu aliyevunjika moyo anaweza onyesha ishara mbalimbali kama kukosa amu na mambo ya imani, kujitenga na marafiki na watu wa jamii, kulalamika kupita kiasi, ama hata kuwa na msongo wa mawazo kiasi cha mtu kuweza kujithuru maisha. Watu waliovunjika moyo mara nyingi wanakosa matumaini katika maisha na hata kupelekea kutekeleza majukumu yao ya msingi kwa watu wengine. Katika ulimwengu wa sasa ulio na changamoto za kiuchumi, usalama wa maisha, upotevu wa maadili na itikadi mbalimbali, ni rahisi kushuhudia mambo haya. Takwimu zinaonyesha kwamba mtu mmoja kati ya watu 4 ana shida za akili ama kuvunjika moyo. Ni vyema kufahamu kwamba swala la kuvunjika moyo katika maisha yasiposhughulikiwa vyema kwa wakati ufahao, unaweza kuleta madhara mengi ya mwili, kiakili na rohoni pia. Mwanzo kabisa, kuvunjika moyo kunaweza haribu mahusiano yako na marafiki au jamii ya karibu waliokuzingira, na hivyo kuifanya hali yako kuwa mbaya zaidi.
Marafiki ni nguzo muhimu katika afya bora ya akili. Jambo la pili, kuvunjika moyo kunaweza kusitisha rasilimali ya uweza wako katika kuyatimiza maono na malengo yako ya maisha. Ni vyema kutambua kwamba maono na malengo ya maisha yanatuwezesha kutia bidii na kutupa sababu mwafaka ya tumaini katika maisha. Kitabu cha Mithali inasema kwamba pasipo na maono watu huangamia. Hivyo ni vyema kuzingatia maono yako maishani. Tatu, msikizaji wangu, kuvunjika moyo kunaweza kukuletea madhara ya ugonjwa wa akili ama udhaifu wa mwili ambao unaletwa na msongo mkubwa wa kimawazo. Ninakusihi msikilizaji wangu, usikubali msongo wa mawazo kukithiri maishani mwako, ila mwachie Bwana atakaye yatawala maisha yako. Maisha yako yana dhamana kubwa machoni pa Mungu. Haina haja ya kuruhusu msongo wa mawazo ukuweke chini. Msikilizaji wangu, kuvunjika moyo kunaweza kumfanya mtu akabadili tabia zake na maadili mema na kuanza kuwa mtu aliyepotoka katika maadili, kama vile uraibu wa pombe kupindukia, fujo na hasira za haraka, na wengine wanajiingiza katika tabia za uvunjaji wa sheria na baadaye kujipata katika hali za utata na majuto. Mbona kuharibu heshima na maadili mema ambayo umeenzi siku zote kwa sababu ya tatizo ambalo linawapata wengine pia? Mtu aliyevunjika moyo anaweza akasaidika wakati anapoamua kuchukua hatua ya imani na kushiriki tatizo lake na marafiki au viongozi aliyewaamini. Pia mtu aliyevunjika moyo anapaswa kutambua kwamba ni jambo la kawaida kupata changamoto, ila ni muda tu. Hivyo hamna haja ya kujihurumia na kuharibu maisha yako. Vile ni vyema kuzingatia maono na malengo yako maishani kwa bidii pasipo kukata tamaa, naye Mungu atakuwezesha kwa wakati wake. Tunaweza kuishinda hali ya kuvunjika moyo kwa kuishi siku baada ya siku, badala ya kujibebesha na matumaini yasiyo katika kiwango au katika uwezo wako. Wengi wanaishi maisha wasioweza kuyamudu na badala yake wamejiingiza katika hali ya madeni, upweke na kujibebesha mzigo uliopita kiwango chao. Haina haja kuwafurahisha watu ili hali wewe mwenyewe unaumia. Msikilizaji wangu, usikubali changamoto za maisha zikuondee katika uwepo wa Bwana ama kukufanya kukosa ladha na sababu ya kuishi. Wengi walifaulu maishani walipitia changamoto kama wewe. Hivyo basi pia nawe ukijipa moyo katika imani na matumaini, siku moja utafaulu tu. Kumbuka siku moja mfalme Daudi alikuwa mfugaji, lakini Mungu alimkumbuka na kumfanya mfalme wa taifa la Israeli. Sara mke wa Ibrahimu aliishi kwa utaza miongo mingi, ila Bwana alimkumbuka na kuupa mtoto siku moja. Nani angejua siku moja taifa la Amerika lingekuwa na rais Mwafrika? Hakuna jambo gumu mbele za Bwana, ila ni lazima ukajitia moyo katika Bwana. Tumesoma kwenye maandiko ya leo kwamba Yesu alikuja sio tu kuwafungua na kuwaweka huru waliofungwa, bali pia kuwapa matumaini waliovunjika moyo. Msikilizaji wangu, yawezekana hali zimekulemea kiasi cha kukosa matumaini katika maisha. Labda ni shida za kijamii, marafiki wamekuacha, ama hata mpenzi wako amekuacha. Yawezekana umefiwa na mpendwa wako uliyemdhamini sana maishani. Wengine wamesumbuka muda mrefu, hawajapata ajira, ama hata umelemewa na ugonjwa. Labda madeni yamekulemea. Ninapenda nikuhimize na kukwambia kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu, na unakwenda kuyashinda. Mwamini Yesu katika moyo wako, naye ataponya na kukusaidia. Hakuna hali Yesu asiyeweza kukusaidia. Jina lake ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Aliwaponya wagonjwa, aliwaheshimisha waliokataliwa katika jamii, aliwatetea walioonewa na kudhulumiwa maishani. Hata wewe Yesu anaweza kukusaidia siku ya leo, na zaidi ya yote hata kukusamea makosa na dhambi zako. Ningependa kuomba pamoja nawe siku ya leo ili Mwokozi Yesu akurehemu na kukusaidia wewe uliyevunjika moyo. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu,
Ninakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako zilizo mpya kila asubuhi. Ninakushukuru kwa sababu ya msikilizaji wangu aliyesikia ujumbe huu kwamba wewe ni daktari wa moyo, unaponya waliovunjika moyo. Katika jina la Yesu namwombea msikilizaji wangu ambaye anapitia hali ngumu maishani mwake. Yawezekana ni mgonjwa, hajui la kufanya. Namwombea uponyaji katika jina la Yesu. Walio na ukosefu wa ajira na matatizo ya kwamba Bwana imewakosesha amani na matumaini, na uhombea pia Baba unawakumbuka katika jina la Yesu. Pasipo kusahau kituo chetu tuipendayo ya Radio Taifa, uongozi wa taifa, tukianza na rais na makamu. Twaombea fadhili, amani, neema na huruma zako katika jina la Yesu. Baba, naomba na kuamini, amen. Tumaini langu ni wewe, sijawahi kuacha kukutumaini Mungu. Unanipenda, unanipenda, unanipenda Mungu. Unanijali, unanijali, unanijali kwa mengi, e Bwana. Tumaini langu liko kwako, tegemeo langu siku zote liko kwako, e Mungu. Tumaini langu liko kwako, tegemeo langu siku zote liko kwako. Tena katika hali zote Mungu wangu uko nami, daima katika hali zote wewe ndiwe tumaini langu. Katika hali zote Mungu wangu uko nami, daima katika hali zote wewe ndiwe tumaini langu. Mungu wa baraka ni wewe, wa neema ni wewe tu. Mungu wa upendo ni wewe, ni wewe tu. Bwana ni wewe, Mungu wa faraja ni wewe, Mungu wa rehema ni wewe. Na kutumaini Mungu, e Bwana, usiniache Mungu. Tumaini langu liko kwako, tegemeo langu siku zote liko kwako, e Mungu. Tumaini langu liko kwako, tegemeo langu siku zote liko kwako. Tena katika hali zote Mungu wangu uko nami, daima katika hali zote wewe ndiwe tumaini langu. Katika hali zote Mungu wangu uko nami, daima katika hali zote wewe ndiwe tumaini langu. Hiyo ni kwaya ya MTC Sicilia na wimbo Tumaini Langu, ambalo unasitiza mada yetu kwamba tuweke tumaini letu katika Bwana. Ni wimbo ambao unaotufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mungori, mimi ni mchungaji wako Daniel Kemo Kipsoi kutoka kanisa la Christ Sanctuary Church Mlolongo. Mungu akubariki, na ikiwa moyo wako umejeruhiwa, usikate tamaa. Bado kuna sababu ya kutumaini, kwa maana Mungu hajamaliza kazi yake katika maisha yako. Amen. Katika hali zote Mungu wangu uko nami, daima katika hali zote wewe ndiwe tumaini langu. Katika